Mara baada ya mkutano wa Berlin mwezi Februari mwaka 1885, Tanganyika ikawa chini ya koloni la Mjerumani, huku Mwanza ikiitwa jimbo la Nyanza. Mwanza ina maeneo mengi yanayosimulia historia ya Ujerumani nchini Tanzania tangu enzi ya ukoloni. Katikati ya jiji la Mwanza, mti maarufu kabisa ni huu, maarufu kwa jina la mti wa kunyongea. Wakati wa utawala wa Ujerumani kati ya mwaka 1885 mpaka 1918, mti huu ni wa kunyongea. Swali, nani walinyongwa hapa? Wenyeji hapa walikuwa wanaita mti wa Kijerumani, lakini jina halisi la mti huu kwa naitwa gallow tree. Mti huu ulikuwa unatumika kama sehemu ya kunyongea wahalifu ambao walihukumiwa na mahakama na kukuta kwamba wana hatia inayostahili wao kunyongwa. Ndio maana eneo hili likawa maarufu kwa ajili ya shughuli hiyo ilikuwa inakifanyika. Pamoja na historia kubwa katika eneo hili la katikati ya jiji la Mwanza inayosimulia historia kati ya Ujerumani na Tanzania, bado wageni wakifika hapa hupata shida kujua historia ya hapa. Hili ni chipukizi la mti wenyewe halisi. Mti wenyewe ulikuwa ni mti mkubwa sana, lakini kwa bahati mbaya wakati wa ujenzi wa barabara, wakati wanaweka lami, ule mti ulikuwa, niseme ulikuwa strangled au na wenyewe nasema ulinyongwa, ulikabwa, kwa hivyo ukashindwa mizizi yake kufanya kazi, kwa hivyo ukakauka. Kwa hiyo kabaki ni kisiki kikubwa ambacho bado kilikuwa kina portray taswira ya ule mti. Wakazi wa jiji la Mwanza wanaona mti huu kama kivutio kikubwa cha utalii katika jiji la Mwanza, unaosimulia historia ya Ujerumani nchini Tanzania. Cha msingi ni kuweka alama ya ule mti ambayo inaweza ikafanana na kutengeneza mazingira mazuri ambapo inaweza kufanya watu wakaja hata kufanya utalii. Kwa hiyo kila mtu itaklik kwenye mind kwamba kumbe isemi ndio alikuwa ananiongea. Waweke vivutio watu waje kuona, wawe Wajerumani, wawe Waingereza, hata na Watanzania kuja kufika mahala wana flow, wanakuja kuangalia kama ni sehemu ya kihistoria. Huu ndio mti wa kunyongea maarufu katikati ya jiji la Mwanza.